Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Evangelisti Godfrey Mwakosia kutokea Tanzania katika mkoa wa Mbeya. Basi ninazo habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, za ufalme wa Mungu. Mungu ni mwema siku zote za maisha yetu. Lakini kabla sijaendelea kuhubiri neno, niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi, Simba wa kabila la Yuda, ninakuinua Mwokozi wa ulimwengu. Katika jina la Yesu libariki neno lako, lifunike kwa damu yako, katika mamlaka ya Kristo Yesu. Amen. Moja kwa moja tunaenda kwenye kitabu cha Luka mtakatifu, sura ni ya 13 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Akasema mara ya pili. Mara ya kwanza ameongelea kwenye mstari wa 18 kwenye kitabu cha Luka mtakatifu, sura ya 13 mstari wa 18, anasema kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini, nami niufananishe na nini? Haya, tunaruka hapo sasa, tunaingia mstari wa 20. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Leo ni siku njema. Nataka nizungumze ujumbe unaohusiana na uzuri wa mbinguni. Huu ni ujumbe ambao Yesu anazungumza, anasema kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini, nami niufananishe na nini? Maana yake mbingu hailinganishwi na kitu chochote. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Anazungumza Yesu uzuri wa mbinguni, anazungumza Yesu uzuri wa mji ule, anazungumza Yesu samani ya lile jiji. Anasema niufananishe na nini? Sehemu zingine anasema ama niutie katika mfano gani? Yaani afananishe na nini uzuri wa mbinguni. Na yoyote analeta mafundisho hayo kwa watu waliookoka, wasikate tamaa. Wanachokipigania ni cha thamani sana, wanachokipigania, wanachoking'ang'ania. Kanisa, mbinguni ni kuzuri. Kama kuna jambo lenye kumaliza vema, maliza vema kwenye tabia, maliza vema kwenye maisha ya kiroho, maliza vizuri kwenye matendo, maliza vizuri kwenye tabia. Yesu anasema niufananishe na nini? Tafsiri yake mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Kama kuna mambo mazuri na kueleza yalingani na mbingu, mbinguni ni kuzuri. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka hicho sura ya 13 mstari wa 18 Yesu anasema hivi, kisha alisema ufalme wa Mungu umefanana na nini, nami niufananishe na nini? Chukua kila aina ya vitu unavyoweza kuviona chini ya jua, miji iliyopambwa na iliyojengwa chini ya jua. Yesu anasema hamna kitu. Anasema niutie katika mfano gani? Mbinguni ni kuzuri. Ipiganie mbingu, itegemee mbingu, ihangaikie mbingu. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Hakuna mauti, hakuna kifo, hakuna majaribu, hakuna mapito. Mbinguni ni kuzuri. Ndio maana gharama ya kuingia mbinguni ni kubwa kuliko unavyofikiri.
Wokovu si tambarare. Wokovu si mapumziko. Wokovu sio raha. Wokovu ni mapambano. Wokovu ni vita. Wokovu ni kitu ambacho unatakiwa upangue, upite pasipopitika. Yesu anasema ni ufananishe na nini? Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Yesu anasema, akasema mara ya pili, penye marudio ndo penye kuzingatia. Kwa nini jambo linarudiwa? Akasema mara ya pili, ni ufananishe na nini? Niutie katika mfano gani? Mbinguni ni kuzuri, samani ya jiji lile, uzuri wa Sayuni. Sayuni kumepambwa, Yerusalemu kumepambwa, mji ule umepambwa. Na Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 21 ule mstari wa 23, unisikilize upate kujua. Anazungumza Yesu ujumbe huu na ule mji. Ufunuo sura ya 21 ule mstari wa 23, anasema hivi, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Unisikilize, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, bali utukufu wa Mungu watosha kuangaza. Mstari wa 27 neno linasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Ndani ya ule mji, ndani ya jiji lile. Mbinguni ni kuzuri, hakuna kinyonge kitakachoingia. Kinyonge ni nini? Hakuna mtu ambaye huna nguvu za kiroho sawasawa utakayeingia. Kinyonge sio mwenye dhambi. Mwenye dhambi atakuwa amechujwa mapema. Kinyonge ni mtu ameokoka, hana nguvu, ndo anasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Sayuni ni kuzuri. Ndo Yesu anasema, na ule mji hauhitaji jua wala mwezi. Sayuni kumejengwa, tena sio majengo haya. Sayuni kumepambwa, Yerusalemu kunapendeza, na mji aliouandaa Yesu haujaandaliwa na watu. Soma vizuri neno la Mungu. Kwa Waebrania inasema mwenye kuubuni ni Mungu, mwenye kuujenga ni Mungu. Waebrania hiyo, Waebrania 11:10 pale anasema mwenye kuubuni ni Mungu, mwenye kuujenga ni Mungu. Waebrania 11:10 inasema mwenye kuubuni ni Mungu na mwenye kuujenga ni Mungu. Ule mji haujajengwa na malaika, haujajengwa. Mwenye kuubuni, mbunifu wa lile jiji la Yerusalemu, jiji tuliloandaliwa, mji mtakatifu, Yerusalemu ya Baba, mji usiokuwa na mwisho, mji usiochakaa. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha siku za mwisho. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha lala salama. Tembea na simba wa kabila la Yuda. Baada ya maisha haya kuna kuondoka kwenye dunia hii, kuna kuondoka kwenye ulimwengu huu, kuna kuondoka. Mwenye kutupokea ni Yesu, na huo msafara Yesu atakuwa ndo bwana msafara. Ndo pale malaika watasema, hao ni wakina nani? Nao wametoka wapi? Atasema, hao ndio wanangu waliotoka duniani, walioishinda ziki kuu, mashujaa, makamanda, maseneta. Kutembea na Yesu ni vita. Mbinguni, mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako.
Itumie nafasi kufa kupona. Yatolee maamuzi magumu maisha yako. Toa maamuzi magumu, maana unakoelekea ni kuzuri. Shetani ana vita na roho na tabia za watu, kwa sababu anajua alitoka mbinguni, anajua uzuri wa mbinguni shetani, na ndio maana anafanya kila jitihada kwamba apoteze ramani ya Injili, apoteze ramani ya neno, apoteze kitu, neno la ukweli. Mbinguni ni kuzuri, na ndio maana kwenye siku za mwisho hazizungumzi uzuri wa mbingu. Shetani ameleta jeuri na ujanja kwenye vinywa. Watu wanasema pokea visa uende Amerika, pokea uende US. US sio mbinguni. Ongea mambo ya ufalme. Shetani ameleta mbinu kulaza akili za watu. Kuna mambo ya kuyazungumzia kwamba pambana ukaingie sehemu nzuri isiyo na makahaba, isiyo na ulevi, isiyo chafu. Mbinguni ni kuzuri, kumepambwa kwa Baba. Ule mji umeandaliwa, ule mji umegharamiwa, ule mji umebuniwa. Mbinguni ni kuzuri, wataingia wazuri, si wazuri wa sura, wazuri wa tabia, si wazuri wa maumbile, wazuri katika roho. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha siku za mwisho. Sayuni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Tembea na Yesu kwa uaminifu, tembea na Simba wa kabila la Yuda. Natamani nikaingie nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu sio Tanzania, nyumbani kwetu sio Kenya, nyumbani kwetu sio Uingereza, nyumbani kwetu sio Amerika. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Duniani sisi tu wasafiri, duniani tunapita, tunaondoka wala turudi. Chuchumilia maisha ya baadaye, tazamia mji mpya na mbingu mpya. Mbinguni ni kuzuri. Ndo pale kwenye Ufunuo inasema hao ni wakina nani, nao wametoka wapi? Yesu atasema hao ndio wanangu waliotoka duniani, walioishinda ziki kuu, waliotembea na mimi kwa uaminifu, waliotakaswa, walioishinda vita ya kiroho, walioishinda dhambi, waliomshinda shetani, waliomshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hao ndio wanangu waliotoka duniani. Kweli duniani tunalia, lakini baadaye tutacheka. Wakati wana wa ulimwengu wanacheka, baadaye watalia. Na sisi leo tunalia, baadaye tutacheka. Mbinguni ni kuzuri, kwa Baba kumepambwa. Sayuni kumegharamiwa, Sayuni kumejengwa mji mtakatifu, mji mteule, Yerusalemu mpya, Yerusalemu mpya. Sayuni kwa Baba. Ndio maana Yesu anasema niufananishe na nini? Niutie katika mfano gani? Ni Yesu anaongea, sio Ibrahimu, sio Musa. Hawawezi kuongea mambo ya jiji lile. Anayeongea habari za jiji lile ni Yesu wa Nazareti. Ndio maana anasema, na kwa habari hiyo hakuna juae, hakuna mwenye taarifa. Na siku Yesu anakuja kulichukua kanisa ni fumbo, hakuna anayejua. Wamejaribu kutoa unabii, manabii, unabii wao umeferi, lakini yuko nabii ambaye ni Yesu wa Nazareti. Anasema kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walioko mbinguni hawana taarifa. Mbinguni ni kuzuri. Jiepushe na mambo ya dunia, jiepushe na mambo ya ulimwengu. Mbinguni ni kuzuri mama, mbinguni ni kuzuri baba, mbinguni ni kuzuri mwanangu, mbinguni ni kuzuri. Jinyime anasa za ulimwengu. Uzinzi unaofanya utakupotezea maisha ya milele. Mbinguni ni kuzuri. Tutabadilishwa, tutabadilishwa. Ndo malaika wanasema hao ni wakina nani, nao wametoka wapi? Yesu atasema hao ndio wanangu waliotoka duniani kuishinda dhambi. Kuishinda dhambi ni nguvu ya kiroho, sio nguvu ya fedha. Ni nguvu ya imani, sio nguvu ya akili. Kuishinda dhambi. Ndio maana Yesu akasema, nakushukuru Baba
Muumba mbingu na nchi, kwa maana umewaficha wenye hekima na akili mambo ya rohoni, umewafunulia watoto wachanga siri za ufalme, wamefunuliwa wasiotegemewa siku za mwisho. Mwabudu Baba katika roho na kweli. Mbinguni ni kuzuri. Yesu anaongea habari za uzuri wa ule mji kwenye kitabu cha Luka sura ya 13. Luka mtakatifu sura ya 13 ule mstari wa 18, anasema, kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Ni swali hilo, nami ni ufananishe na nini? Ameangalia chochote kilichopo hakilingani. Thamani unayoiona ya kitu chochote, ule mji uache, haujakanyagwa na mtu yoyote, na tunangojewa, tunasubiriwa utakaposhinda finally, ukaonekane uzimani kama wewe kweli, ukaonekane huko, kwa sababu safari yako ya mwisho ni huko. Ukishindwa safari ya mbinguni, basi safari yako ni ya jehanamu, kwenye funza, kwenye moto wa milele. Akaongeza kusema tena mstari wa 20, hiyo Luka 13 mstari wa 20, akasema mara ya pili. Sio jambo la kawaida, akasema mara ya pili. Ni ufananisha na nini ufalme wa Mungu? Ni ufananisha na nini ule mji? Ni ufananishe na nini? Ni ufananishe na nini? Nini cha kulingana? Sayuni kumepambwa, Sayuni kumetengenezwa, mji wa milele. Tutamsifu Baba. Tukimaliza kazi tutavishwa taji. Tukimaliza ya dunia, tukiyashinda ya ulimwengu, tukiushinda ulimwengu, tukiishinda dunia, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Usione mtu amejitunza, amegharamia. Usione mtu amejitunza toka kwenye ujana hadi uzeeni, amegharamia. Gharama ya kujitunza ni rahisi kutunza fedha, ni ngumu kutunza uokovu. Ni rahisi kutunza mali, ni ngumu kutunza kiroho. Aidha ni ngumu kutunza utakatifu. Kutembea na Yesu, kutembea na wingu, kuishi na Yesu, usifanye mchezo. Watu mnasema ndoa ni ngumu. Ndoa sio ngumu, wokovu ni mgumu. Watu mnasema maisha ni magumu. Maisha sio magumu, wokovu ni mgumu. Kama kuna kitu kigumu duniani, wokovu ni mgumu. Watu wanaanza wanakwama, wanaanza wanaanguka. Mbinguni ni kuzuri, na shetani anachopambana nacho ni kuhakikisha kukukosesha kwenye ufalme wa Mungu. Tembea na Yesu kwenye siku za mwisho. Ni ufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Akasema mara ya pili, na ule mstari wa 24 anaongezea tena, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidi kuingia, jitahidi ukaingia mbinguni. Jitahidi, pambana, pigana, furukuta, hangaika. Jitahidi utembee na Yesu. Yesu anasema jitahidi kuingia. Kumbe ngumu ni kuingia, kuingia. Ule mstari wa 24, mstari wa 25 anasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, wakati mwenye nyumba atasimama na kufunga, neema ya Mungu itaziba, neema ya Mungu itafunga. Ni sawa na ile ya wanawali 10, 5 wenye busara, 5 wapumbavu. Usiku wa manane mwanaume ndo anawasili bwana harusi. Bwana harusi anakuja. Wengine wanasema tunaomba mafuta kwa wale wenye busara. Wenye busara wakasema mafuta yanatutosha sisi, nendeni kwa wale wauzao. Lakini yote hiyo ni mifano. Hutajiandaa wakati Yesu amerudi. Unatakiwa ujiandae kabla Yesu hajarudi. Ndo tafsiri yake.
Ndo pale Yesu akasema, kesheni basi, maana hamjui siku wala saa atakayowasili Bwana wenu. Siku Yesu anakuja, ulimwengu utalia, ulimwengu utaomboleza, si matajiri si masikini. Ni kipindi cha kilio, kipindi cha mateso, kanisa likiondoka, watakatifu wakiondoka, wateule wakiondoka, kanisa likiondoka, likanyakuliwa, likafika angani na kueleza kitakachoendelea duniani. Kesheni basi, kesheni basi. Na barua ya mwisho Yesu aliyoiacha ni kusema kesheni basi, maana hamjui siku wala saa. Kesha ukijitunza, kesha ukitembea vizuri, kesha ukijichunguza, kesheni, maana hamjui siku wala saa. Yesu alibariki neno lake. Alibariki neno lake. Niingie kwenye maombezi. Kama ni neno umesikia, kazi iko kwako. Yesu amelituma neno lake, umehubiriwa. Swala la kutubu ni la kwako. Hubembelezwi kutubu, kama vile kwenye dhambi hujabembelezwa kufanya dhambi, na ndivyo kutubu haubembelezwi. Ukitaka okoka, usipotaka endelea na maisha yako, kwa sababu ni siku za mwisho. Mtu afanye kile anachokitaka. Niingie kwenye maombezi. Baba, katika jina la Yesu, na waombea wagonjwa wote, wenye mateso wote, waliolemewa wote, waliofungwa habari ya kufunguliwa. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwafungua waliofungwa, kuacha huru waliosetwa, masikini kuhubiri habari njema, wafu habari ya kufufuliwa kwao. Katika jina la Yesu, vipofu kupata kuona. Kwa jina la Yesu, nafuta hila zote, nguvu zote za kipepo, roho za kichawi, roho za ushirikina, kwa jina la Yesu zishindwe juu ya maisha yako. Napangua ngome, nguvu zote za giza kwa jina la Yesu. Nampinga ibilisi na ila zake zote. Nafuta roho ya magonjwa, mateso, maradhi yote. Uwe mzima, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa in Jesus mighty name. Power, nguvu ya Mungu ikufungue kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen.